Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu. Kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu leo, bila shaka ni siku ya 3 ya mwendelezo wa kikao kinachojadili kuhusiana na masuala ya maendeleo ya uchumi duniani. Kikao ambacho huwa kinakwenda kwa anwani inayojulikana au kinajulikana kama The World Economic Forum. Kwa mwaka huu kinafanyika katika mji wa Davos nchini Switzerland. Na mzungumzaji wa siku ya leo actually alikuwa ni rais wa Marekani, Rais Donald Trump. Moja katika yale ambayo tulikuwa tukiyatazama kwa umakini ni namna gani anaweza akazungumza kuhusiana na joto linaloendelea kukua baina ya nchi ya Marekani na nchi za Ulaya, na hasa kuhusiana na swala la eneo la Greenland, eneo ambalo kwa hivi sasa bado linajulikana kwamba liko chini ya udhibiti wa nchi ya Denmark. Pamoja na kwamba Denmark katika eneo la Greenland bado anasimama kama mkoloni, na ndio maana hata haki ya raia kuweza kusimamia baadhi ya mambo yao hasa walipata kuanzia mwaka 2009. Lakini kinyume na hapo, maana yake ilikuwa ni eneo ambalo linazingatiwa kwamba ni eneo la mwisho katika upande wa Northern Hemisphere au katika ile upande wa kaskazini, tabaka la juu la dunia, ambalo bado lipo chini ya utawala wa nchi nyingine. Focus ya mazungumzo ya Rais Donald Trump iko wazi kwamba lazima Marekani ichukue eneo la Greenland kwa usalama wa dunia na kwa usalama wa Marekani. Jambo ambalo tukilitazama bado tunaweza tukalichallenge au tukaona kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo tunaona kwamba vinakataa kuthibitisha hayo ambayo yanayozungumza Rais Donald Trump. Kwanza kabisa, ukiangalia jiografia la eneo la Greenland, ni eneo ambalo linakataa moja kwa moja kuwekeza katika upande wa silaha kubwa katika eneo la dunia ya kaskazini, kwa maana upande wa kule Arctic. Kwa sababu uhitaji wa Marekani katika eneo la Arctic na uhitaji wa dola kubwa kama ya Urusi katika eneo la Arctic, maana yake ni uhitaji ambao unatofautiana. Uhitaji wa Urusi anahitaji zaidi uwepo wa silaha za nyuklia ambazo zinaweza zikatoa support kwa silaha ambazo zinapatikana katika upande wa ndani wa nchi ya Urusi. Na ninazungumzia uwekezaji wa nchi ya Urusi katika upande wa bahari ya Barents, bahari ya Laptev na maeneo mengine katika upande wa bahari ya Arctic. Lakini kwa upande wa Marekani, daima dumu amekuwa akiwekeza zaidi katika upande wa mifumo ya teknolojia ambayo inaweza ikatoa support katika upande wa masuala ya kiusalama na sio kuwekeza katika upande wa silaha. Na hili tunalitegemea. Hata Marekani akichukua leo Greenland, hatutegemei kwamba Urusi anaweza akairuhusu Marekani ikafanya uwekezaji unaoweza kuhatarisha sehemu ya uhifadhi wake wa silaha za nyuklia zinazopatikana chini ya bahari katika upande wa pwani ya kule katika bahari ya Arctic. Hatutegemei hilo. Lakini vile vile hatutegemei kama Marekani anaweza akachukua step hiyo ya kusema awekeze silaha ambazo zitakuwa zina madhara au zinatia mashaka moja kwa moja kwa nchi ya Urusi, na hasa katika upande wake wa ule tunasema ni second strike position au ule mkono wake wa pili, kwamba anaposhambuliwa katika upande wa ardhi zake, maana yake anaweza kushambulia na yeye kutoka katika upande wa baharini. Huu mkono wa pili wa kushambulia katika upande wa baharini ni mkono ambao Urusi daima dumu hawezi kukubali Marekani kuwekeza silaha ambazo zinahatarisha uwepo wake wa mkono wa pili katika upande wa bahari ya kaskazini. Kwa hiyo ni hesabu ambayo bila shaka inakataa. Ina maana uwekezaji aliofanya sasa hivi katika upande wa Greenland tunategemea ndio utakaokuwa uwekezaji huo hata kama Marekani atakuwa amechukua eneo la Greenland na sio kuwekeza katika upande wa silaha. Na ndio maana watu wa NATO wanakuwa wanakosa majibu ya moja kwa moja ya kile ambacho Rais Donald Trump amekuwa anakidai. Lakini vile vile inawezekana ideology yake ambayo yeye pia anaipinga Rais Donald Trump, kwamba kukusudia labda kucontrol ile tunasema trade routes au ile njia zile za biashara, ni idea ambayo yeye mwenyewe anaikataa. Lakini vile vile hata ukija katika ground, katika utekelezaji,
vile vile ni idea ambayo inakataa. Na ni idea ambayo inakataa kwa kuzingatia kwamba sehemu ambayo misafara ya biashara inapita, ukiangalia katika ile gap au katika ile njia inayopatikana baina ya Greenland na sehemu ya Uingereza inayojulikana kama GIUK gap. Manake yani Greenland, Iceland, United Kingdom gap. Ile gap ukiangalia njia ambayo misafara ya biashara inapita ni mbali na eneo ambayo Greenland ipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ideology ya kusema labda anaweza akakusudia kwenda control zile misafara ya biashara ni idea ambayo Trump anaikataa, lakini vile vile hata ukija katika utekelezaji wa kawaida ni idea ambayo haiko sawa sawa. Lakini vile vile hata tukisema kwamba lengo lao kubwa ni kucontrol upande wa siasa ya bahari ya kaskazini, kwa maana ya kwamba kuweza kucontrol siasa ya mwenendo wa sehemu ya bahari ya Arctic, ni jambo ambalo linakataa kwa kuzingatia kwamba nchi ya Urusi ndio nchi ambayo ina eneo kubwa zaidi katika bahari ya Arctic. Kwa hivyo haiwezekani kufanya monitoring ya eneo lizima bila uwepo wa nchi kama ya Urusi. Lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba ni eneo ambalo linajulikana kwamba ni international passage, ni njia ambayo inaweza kuruhusu misafara yote ya biashara kupita. Kwa hivyo vile vile hata kama unakusudia kuidhibiti nchi ya China, ni jambo ambalo linakataa moja kwa moja ukienda katika practical way. Tunachokiona moja kwa moja ni lengo la Marekani kukusudia kuchukua eneo la Greenland kwa kuzingatia utajiri unaopatikana katika eneo la Greenland na hasa wa rare earth metal, kwa sababu kuna kiasi cha takriban 70% ya rare earth metal inayopatikana duniani kwa kiwango kikubwa vile vile inapatikana hasa katika eneo la Greenland. Naona hiyo ndio focus kubwa ya nchi ya Marekani kuliko hoja za kiusalama na mfano wake. Sasa jambo hili tunaona kwamba linakwenda kuchukua hatua ya mbele katika kila uchao au kila siku inavyozidi kwenda, maana yake kuna hatua mbele inakwenda kuchukuliwa. Wakati Rais Donald Trump anazungumzia swala la usalama la Greenland, vile vile alizungumzia sehemu ya mifumo kama ya Golden Iron Dome au Golden Dome. Alichozungumza anasema kwamba Israeli wana mifumo ya kujilinda ambayo ni Iron Dome, ambao actually kwa maelezo ya Donald Trump anasema kwamba si mifumo iliyotengenezwa na Waisraeli, ni mifumo iliyotengenezwa na Wamarekani kuwasaidia Waisraeli. Lakini Marekani wanakusudia kutengeneza mfumo wao ambao utakuwa ni mkubwa zaidi ambao wanaita Golden Dome. Lakini coverage ya Golden Dome itakava maeneo gani? Maana yake itakava Marekani na itakava sehemu ya Canada. Inakusudiwa iende paka katika maeneo ya Greenland. Kwa mazingira hayo, maana yake hoja ya Rais Donald Trump kuichukua eneo la Greenland, moja katika hoja yake ya msingi anasema sisi ndio tunaoilinda Greenland. Na akikumbushia mwaka 45 kipindi cha 45 kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, Ujerumani walikwenda mpaka kuidhibiti sehemu ya Denmark, na Denmark walishindwa kujilinda dhidi ya Ujerumani na walishindwa vile vile kuilinda sehemu ya Greenland mpaka Marekani walipokwenda kudhibiti sehemu ya Greenland. Hilo maana yake Marekani anachozungumza ni kwamba Denmark hawana uwezo wa kuilinda Greenland. Na hiyo Greenland maana yake hata katika vita kuu ya pili ya dunia Marekani ndio waliokwenda kuilinda Greenland. Kwa mazingira hayo, kuwepo kwa base za Marekani ndani ya eneo la Greenland lengo lake ni kuilinda Greenland. Ina maana Denmark wana sehemu ya ardhi ambayo wenyewe hawawezi kuilinda. Kwa msingi huo wa Marekani kudai kwamba wanahitaji Greenland kwa sababu wao ndio wanailinda, maana yake ni kwamba hata ile Golden Dome ambao wanakusudia kuitengeneza kwamba iweze kuilinda paka sehemu ya Canada, itakuwa ni muendelezo wa hoja ya msingi ya Rais Donald Trump alikuwa akizungumza kipindi cha nyuma kwamba wanakusudia kuifanya Canada au wanakusudia Canada iwe ni sehemu ya nchi ya Marekani. Na kwa muktadha huo, kama Marekani ndio watakokuwa wanailinda Canada, manake tunategemea katika siku za usoni moja katika hoja itakayotumika kushawishi dunia kwamba Canada inapaswa kuwa sehemu ya Marekani ni hoja hiyo kwamba Canada haiwezi kujilinda isipokuwa Marekani ndio wanaoilinda Canada. Sasa movement hizi kiujumla zimekuwa zikileta fracture, zikileta mpasuko zaidi katika baina ya mahusiano ya Marekani na nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya, Ursula von der Leyen, moja katika viongozi wa juu, manake rais wa Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, amekuwa akizungumza katika kikao hichi amezungumzia swala la mfumo wa dola ambao actually ndio mfumo unaotumika zaidi duniani katika matumizi ya pesa. Amesema ni mfumo ambao sasa hivi sio reliable, sio wa kutegemewa sana kwa sababu ni mfumo ambao umekuwa ukiendelea kuanguka. Lakini vile vile amerudi nyuma zaidi kwamba hata makubaliano ambayo yaliipa authority dollar au yaliipa mamlaka dola ya mwaka 44 yanajulikana kama Bretton Woods Agreements ni makubaliano ambayo baada ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia na hali ya uchumi ilivyokuwa iko mbaya,
ilibidi watu wakae chini kujaribu kufikiria mifumo ya kifedha itakayonusuru dunia na janga lile lilotokea. Makubaliano yalikuwa ni kwamba dola ndiyo itakayokuwa pesa ambayo inayotumika zaidi na pesa zote zitaegemezewa kwa dola, lakini dola yenyewe itajiegemeza kwenye thamani ya dhahabu. Ina maana thamani ya dhahabu au thamani ya dola itakuwa inaegemezewa katika thamani ya dhahabu. Mpaka ilifika kwenye miaka ya 70, Marekani walipoona kwamba mafuta imekuwa ni bidhaa ambayo inatumika zaidi duniani, wakaamua kuiegemezea pesa yao katika thamani ya mafuta, na hii vile vile ilihusisha sehemu makubaliano na nchi kama ya Saudi Arabia kwenye takriban mwaka 75 kwamba mafuta yao Saudi Arabia wayauze kwa kutumia dola ya Marekani, na hii iliipa nguvu zaidi Marekani kwa sababu ya matumizi ya mafuta duniani. Makubaliano ambayo yalikuwa ni kama miaka 50, na ndio maana collapsing yake au kuanguka kwake hasa yalianguka kwenye mwaka 2024-25 ile kutimia kwa miaka 50 ya makubaliano. Kwa hivyo Ursula von der Leyen amekumbusha kwamba kuanguka kwa makubaliano yale Bretton Woods ambayo kanipa nguvu zaidi matumizi ya dola. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona kwamba kwanza hili la Ursula von der Leyen kuzungumza, maana yake tunaanza kuona viongozi wa Ulaya wameanza kuizungumza mifumo ya Marekani namna gani inashindwa sasa kutoa msaada kwa dunia katika upande wa kifedha, kuzingatia kwamba kikao chenyewe kilikuwa ni kikao cha masuala ya kiuchumi. Lakini vile vile bunge la Umoja wa Ulaya kuna hatua ambayo limeichukua ambayo inaashiria wazi kabisa kuendelea kuongezeka kwa mpasuko. Mwaka jana takriban kwenye mwezi Julai yalifanyika makubaliano baina ya Marekani na nchi za Ulaya kuhusiana na swala la ushuru wa bidhaa. Na walichokubaliana ni kwamba kuna kiwango fulani cha ushuru ambacho walikuwa wamekubaliana kwamba kisivuke hapo, ambao kwa Kiingereza wanaita tariff cap. Ina maana kuna kiwango kilioko takriban 15%, pamoja na kwamba kuna bidhaa nyingine ambazo thamani yake ilikuwa inapanda kidogo, lakini bidhaa nyingi zilikuwa zimewekewa limit kwamba zisivuke 15%. Lakini kutokana na mgogoro wa Greenland kwamba Marekani inataka ichukue Greenland na nchi za Ulaya zinasema hapana, haifai Marekani kuichukua eneo la Greenland, kuzingatia kwamba Denmark ni mwanachama vile vile wa NATO. Kwa hivyo itakuwa ni kama kumvamia mwanachama wa NATO ambao vile vile atakao hahifadhiwe, alindwe na NATO. Marekani ilichokifanya ni kuongeza ushuru kwamba tunaongeza 10%. Kwa ina maana yale makubaliano ambayo yalikuwa yapo ya kuifanya kwamba bidhaa za kutoka Ulaya ziweze kuuzwa katika soko la Marekani na ushuru ukiwa kwa usizidi 15%, pamoja na kwamba kuna zingine ambazo makubaliano ilikuwa ni kwamba zinavuka kufikia kwenye takriban 25%. Hizi zenye 15% maana yake zenyewe zimeongezewa 10% au zitaongezewa 10% kufikia tarehe 1 mwezi wa pili kwenda kwenye takriban 25%. Na hata zile ambazo zitakuwa ziko chini yake labda 7%, 10%, maana yake zitaongezewa kuelekea kwenye 20%. Ina maana ni kama kuvunja sehemu ya makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana kwenye mwezi Julai. Kwa hivyo bunge la Ulaya limekubaliana kuto kufanya ile rectification wanasema, yani kuto kuthibitisha yale mapatano baina yake na nchi ya Marekani. Na hili maana yake litakuwa lina madhara zaidi kwa nchi za Ulaya, kwa kuzingatia kwamba kabla ya makubaliano hayo maana yake zile tozo au ule ushuru ulikuwa ni mkubwa zaidi, pamoja na kwamba katika siku za usoni linawezekana likaipa nafuu Ulaya, kwa sababu inawezekana Ulaya wanajaribu kutafuta strength au kutafuta nguvu ya wao kuweza kubageni na nchi ya Marekani. Na ndio maana katika siku za karibuni inaonekana kuna mialiko imeanza kufanyika kuikaribisha nchi ya China kuingia katikati ya Ulaya, kwa maana kwamba kuwa kama ni memba mwingine au kuwa kama ni jamaa anayekaribishwa katika malengo ya kibiashara. Na hata katika siku kadhaa nyuma tumemwona Makeri, yule waziri mkuu wa nchi ya Canada, ameelekea katika nchi ya China kujadili namna gani ya kurudisha mahusiano ambayo yalikuwa yamezorota kwa kipindi fulani ya masuala ya kibiashara. Kwa hiyo tunaona ni strength au ni step nyingine ambayo imechukuliwa na Umoja wa Ulaya, ukiachilia ile ya Ursula von der Leyen kuzungumza wazi kuhusiana na mifumo ya dola. Lakini tunaona kwamba bunge la Umoja wa Ulaya limeanza limestopisha sehemu makubaliano yake baina yake na nchi ya Marekani. Ni miongoni mwa steps ambao tunaziona kwamba zimeanza kuchukua hatua kutoka kila siku inavyozidi kwenda mbele, manake kuna hatua ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukuliwa. Sasa kiujumla, manake tunaona kwamba jambo hili hatuoni kwamba litaizuia Marekani kufikia katika malengo yake,
Lakini kinachotuonyesha wazi ni kwamba muathirika mkubwa wa mgogoro huu au mwenendo wa jambo hili bila shaka itaendelea kubaki kwamba ni Ulaya, kwa sababu Ulaya hawana resources za kutosha, hawana rasilimali za kutosha. Walihama kutoka kwa Urusi katika upande wa kuchukuaji wa nishati kwa ajili ya viwanda, mitambo na mfano wake, wakahamia kwa Marekani. Maana yake ni kwamba bado wameendelea kuwa ni dependent, ni watu ambao wanategemea resources kutoka sehemu nyingine ili kuweza wao kujiendesha. Sasa kuhamia kwao kwa Marekani imekuwa ni tatizo zaidi, kwa sababu Marekani imekuwa sio mtu anayeaminika tena katika makubaliano. Maana yake makubaliano anayofanya yeye ni makubaliano ambayo anaangalia maslahi yake zaidi, pasi na kutazama maslahi ya mtu mwingine, kwa kuzingatia agenda ya Rais Donald Trump ya MAGA, Make America Great Again. Maana yake haizingatii maslahi ya watu wengine zaidi, inazingatia zaidi maslahi yake. Na hili ni jambo ambalo bila shaka litaisumbua zaidi Ulaya, kwa kuzingatia kwamba wametoka katika mifumo ambayo ilikuwa ni rahisi ya nchi ya Urusi, wamekwenda katika mifumo mingine ambayo bila shaka inakuwa ni migumu zaidi. Lakini kuonyesha kwamba vile vile friction inazidi kuwa kubwa zaidi, katika yule mwaliko wa nchi ya Marekani kuwakaribisha viongozi kama nchi ya Uingereza, kama kina Keir Starmer, yule waziri mkuu wa nchi ya Uingereza, kumkaribisha Emmanuel Macron, rais wa nchi ya Ufaransa, pamoja na Friedrich Merz, yule kansela wa nchi ya Ujerumani, kuwa ni sehemu ya wale wajumbe wa ile bodi ya amani ya Gaza. Hizi nchi tatu zimekataa kushiriki katika mwito huo wa Marekani. Kwa hiyo hii ni kuonyesha zaidi kwamba mpasuko unazidi kuwa mkubwa baina ya nchi ya Marekani na nchi za Ulaya. Pamoja na kwamba bado tunakariri Marekani kuichukua sehemu ya Greenland ni jambo ambalo tunaona kwamba ni swala la muda tu. Ukifika Marekani itachukua sehemu ya Greenland. Lakini vile vile Ulaya kuendelea kupoteza nguvu yake na uelekeo wake, bila shaka ni jambo ambalo tunaliona kwamba litaendelea tena kutokea. Kama na nusura yake ni pale tu Ulaya watakapoona kwamba ni muhimu kurudi nyuma na kufikiria kwa namna iliyokuwa njema na kuweza kujadiliana na nchi kama za Urusi ambazo zilikuwa zikisapoti kwa kiwango kikubwa sana uchumi wa Ulaya katika upande wa uzalishaji, kwa kuzingatia kwamba nishati iliyokuwa inapatikana kutoka katika upande wa Ulaya ilikuwa ni nishati ambayo ilikuwa ni rahisi. Kutoka katika upande wa Urusi ilikuwa ni nishati ambayo ni rahisi, iliyokuwa inaweza kufacilitate uchumi wa Ulaya kwenda katika namna ambayo iko sawa sawa. Kwa hiyo bado tuna muda kuendelea kulitazama jambo hili, tukitaraji kwamba katika siku kadhaa za usoni uende tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.